hivyo, my good name is Faith Fei, na leo na hang out na the last drip family. Watu wambie hii jani yao imekuwaje, wametoka wapi? Wajua tumewaona juzi from YouTube, wamegrow too out of nowhere. So nataka kidogo nijue walipata na wapi, walianza content lini. Saseni, kwanza wacha niingie katikati yenu. Ni wa separate kidogo mambo. Poa sana. Ehe, unaweza niambia tu jina before. Mimi naitwa Ricky. Mhm. Hiyo ndio jina langu. Malaika. Malaika. Angel. Angel. Angel Malaika. Glow. Oh, glow. Sasa nyinyi the last drip family, mlianza wapi? Mlianza lini? Mmetoka wapi? We. Hii yetu manzi na katu fani walai. First of all tulifanyaga kuna rafiki yetu fulani. Tukafanyaga loyalty test, si ndio babe? Kwa channel yake. Kwa channel yake. Javan, big up. Big up manzi tu Javan. So tulifanyaga hiyo loyalty test mara kwanza. Ikabambaga wase. As in tulisema tu acha tuifanye tu. Tuone ni aje. Mm-hmm. So tukafanyaga akaipost. So hata ile vile alikuwa anaipost, tulikuwa like, ah, sisi ni watu wa kawaida tu. Hey. Tapata tu 200 viewers ama 300 kienda sana. Mm. So tukapigega after kitu kama siku tatu. Tukaonaga, si hata siku tatu. Kitu that night. Hiyo usiku tu. Iko already 2K. Ilikuwa already 2K. So tulikuwa like, we, hata Njavan mwenye alitupigiaga simu akatuambia, bro, ile stuff tumepiga, inasonga. Kukakaa wiki, ishagonga 20K. 20,000. Walai, hadi tukashangaga. So ikaendaenda hivyo, mafans tukaangaliaga pale makomments, wasi wakaanzaga comment, nini wakakomments. But zile comments kuna pata, zile zenye. Ni zile poa. So zilikuwa zinatumaga tu manze tuna feel sawa. So tukakuwaga tukasema, kumbe tunaweza fanya kitu. Mm. Then tukaambia Javan, what if tena tukifanya another video but still kuanda loyalty test. Mm-hmm. Tukapigaga. Hiyo ya pili vile tulipiga ikafanya poa, kwa zile ya kwanza ilifanya poa zaidi. So ya pili ikafanya tena poa. Sa ya pili wasi wakaanza comment, ati these couples manze wanafaa kufungua channels yao, wanafaa watupe mavitu. Mm. So si mavitu babe. Mavitu as in content manze. It's like ni kama wao waliona tuko na content na sisi hatuko tunajua. Hiyo loyalty test mlifanya, mlipass. Yeah? Ushaikufa na ukafufuka tena. Ulipasa mwali anguka. Yeah, kupasia kukufa ama kupasia. Ah, kweazin kupita. Oh. Kupita the test. Hey. Hey, loyal, team loyal. The loyalest girl in town. Kwanza nakwambia hiyo loyalty test. Mm. Ata in fact ati linisaidiaga mimi. Huyu hako anataka mtu ashike simu yake, lakini sasa juu ya loyalty test ilibidi nimeshika simu. Oh. Alikuwa anatetemekaga hivi. Unaona? Alikuwa anaambia go fungua password. Ako tu hivi. Guy, mpaka anaambia huyu anasikia kojoa. Ulikuwa unaficha nini? Hakuna ni venye, azini ko weird. Juu mimi simu yangu ishika yangu na mtu. Kojoa. Ni imagine aliendaga akajikojolea. Ah, ni nini? Ilikuwa bahati mbaya ni by mistake. Ulikuwa unaficha? Ni vetu simu yangu ijezoea kushikwa na watu. Yaani spendi simu yangu ikishikwa na watu. Ama ulikuwa unaogopa anaweza pata kitu? Hakuna siku na anything aliangalia, kuna kitu alipata? Hakuna. So hiyo loyalty test ndio iliwa push mfungue channel. Hiyo ndio ilitupush, alafu according pia na comments zenye wasio walikuwa na comment nini. Motivation. Wakati motivate zaidi tukafungua channel. Vile tulifungua channel. Mimi tulifungua ga channel. Channel yetu sahi tuseme ni kama iko na, since tuanze kupost hizo vitu iko na kitu kama 1 month, si ndio? Mm. 1 month saizi ma subs tunaelekea, I think leo tunagonga hata 1400. Wow, na hiyo, congratulations. So, na video zenye tunafanya watu wanapenda. Mm. Zinafanya poa pia. Yeah. So how is it working na wawili au machizi wawili? ni fun. Ni mkubwa wewe unimeoni. Ni fun tu. Ni fun tu. So wewe
Wewe unakuanga kama third party kwa nini yao? Eh, gaslight. Wao ni solve makesi. Yeah. The judge. Yeah. Lakini huyu waga solve. Wewe huyu anaoniaga side moja sana. Of course my dem lazima tuende side moja. Hata kama manze, huyu aje kuwa fair kwangu imagine. Mi hata nikuwe right. Always na kuwaga wrong side yake. Ana, unaona hata size yao vile wanatoshana. Unaona? Girl code. Mazende hiyo. Unaona? Girl code. Yeah. So ni hivyo tu manze. So, how is it like working with your girlfriend? Babe. Hey babe. Mi kwanza huyu hata kitu huyu hata nime ako kwa category ngapi? Sijui ni 3 ama 4. She's my best friend. Jesus. Babe, si ni ukweli? Si sawa. Uni best yangu kitu ya kwanza. Mse mwenye unaweza jibamba naye. Azin tunaweza have tu tunaweza fanya tu vitu funny funny. By then hata kama tutakosana but still nikikasirika atakuja aanze kunichokoza nipate na smile tu. So it's fun manze. Ama ni aje babe? Sasa nyinyi mlipa. Lakini vile nikadogo hivi nikajanja. Of course watu wa. By then mlipatana wapi? Mlipatana wapi? Mi wawili. Tengela tu town. Wapi? Lini? Oi Jesu. Kwa duka tu ya M-Pesa. Sema ukweli. Ah, babe mnuna mna kwa kizajiriti yo kitu. Sema ukweli. Sema ukweli. Nilifulizwa. Oh Jesus. Ulifulizwa. Alikuwa anafanya kwa M-Pesa? Mie razi jui. Basi tuambie mlipatana wapi? Oh, to make it short. Nilitoka town nikashuka stage ya Kitengela. Nyamaza. Sikiza. Sikiza. Ona. Mimi nilitoka town hapo kwa stage ilikuwa morning. Ni kama alikuwa ametoka sleepover kwa mse. Unaona? Sikiza. Sina si nasema vile tulimit. So ni kama alitoka sleepover kwa mse. Na huo mse ni kama alilala makasiriko so akumpe fea. Dem nikapatana naye. Si nyamaze. Maybe hukumpea, that's why akucheza kae, akutenda wema pia yeye. So kwenda kwa M-Pesa nikapatana naye na penya alikuwa ni mse nilikuwa najua. So ikakuwa vile aliniona hivi nikaniuliza kama uko na simu naweza fuliza. Juu sina fare, niko na so 3 kama fuliza. Si ni hivyo. Sawa basi, ulikuwa ulisema unataka do na huko nayo. Akasema ako na limit ya 3 so. So akaniuliza kama naweza fuliza kwa line yangu, nikamwambia sina simu hapa but ni naweza kuna penye najua naweza mpeleka ende afulize kwa watu wa M-Pesa wanakuagana. Amedanganya. Wanakuaga si nyamaze. Si umeshindwa kusema. Ngoja. Bebe lazima nisema ngapi? Juu nilikuwa na line ya Airtel singa kafuliza. Sasa mama sikuwa na simu. Usikize. Ule mwenge simu iko kwa show. Si nyamaze. Who is the liar here? Si nyamaze. Si wewe umeshindwa kusema. Nikampelekaga kwa hao watu wa M-Pesa huyo demu. Si akafuliza tu pesa yake vizuri akapewa so 3 yake. So ni ile nikasema nikaona huyu demu anza ko fine. Na hiyo time nilikuwa single by the. So nikaona tu ni opportunity imekuja. Sababu bila alifuliza si ilikuwa aende. Mimi ni nani si nikajituma. Kujituma kumbe pia ni kama alikuwa gaidha. So si nikamsimamishaga tukabonga. Akaniambia baadhi aliniambia ga thanks. Huu ni mtu mwenye ni msi anajua kwa appreciate. So akaniambia ga thanks. Nikamfuata akanipea namba. Babe ziko kupeanga. Ulinipea namba kwani niliokota namba yako? Hapana si uli ni force. Unasikia fei? Akanipeaga namba. Si mimi nikaenda zangu yeye akapanda gari akaenda. Sasa since nilikuwa single sikuwa na msee na nimeona dem ni mrembo. Si nikamtext. Hiyo saa tu. Na pia yeye immediately aka reply nikajua basi hapo. Niko reply immediately. Kama na guy kwanza, ali reply na namba yenye sikuwa najua. Akaniambia suliniambia gabeba ati ni malaika. Si ndio? Unanichomea. Sikuchomea. Unanichomea. Akaniambia ga ni malaika. So nikamuuliza ga kwani uko namba ngapi, akaniambia hiyo ndio
niko by then kimtext nilimtextigi through normal SMS. So yeye akareply. So uniambie dema kireply na namba yenyu utampata nayo WhatsApp. Definitely sio ako in. Eh, na kaniambia ni yake ni save. So after hapo si things ikaenda gaivo. Yes. Eh, after tu hiyo nini? Eh, na kukakuaga tu hivyo mpaka saa hii. Mmekuwa pamoja for how long? Eh? Mmekuwa pamoja for how long? Mimi sijui nilisahau. Ngoja bebe nilisahau aje. Kwani ukitoa kwa nini? Basi mlipatana which year? 3. Eh, and which year and then tumeshi 3 years. Azini mmekuwa pamoja for how long? For how long? Yes. Ni few months. Oh, few months. Yeah, few months. Mm-hmm. Saizi tuko na 4 months babe. Hey babe, tena 8 months na 4 months na 3 months. Sasa mimi sijui. What is that one thing that unapenda about your babe? One thing. She's loving. One thing unapenda about your babe. Ni nini unapenda about yeye? He's responsible. Responsible man. Ah. Hiyo ni bonga points umeongezewa. One thing that upendi about him. Mhanyo. Yo sorry ni ukweli. Guy babe. Uongo. Cheki akisema ni mhanyo. Hebu muulize kaa shainipata na dem red handed. Muulize. Eh pale nyuma ya cyber. Silikuwa natumiaga password na ajia. Imagine. Anaambia naiba tu wifi. Imagine story ya cyber ni. Mimi, kuna hapo penye tunastay, kuna cyber. Na hiyo cyber, password yake kumbe na kwaga. Wase uiba. So si mimi nilisikia gati hapo kuna kwaga na wifi. So si nikaendaga hapo hivyo ilikuwa around ma usiku na walikuwa wametoka wakiwa hivi wawili. So mimi niko pale hivyo kwa kona na tape nini. Kimse fulani kikatoka huko na bag. Amebeba bag hivi. Susikize. Susikize. Acha nikuambie. Kibaba kikatoka huko na bag, kikaniuliza aje kama najua password ya hapo. Nikamwambia zii sijui. Na akaona na tape, nikamwambia mimi hadi natumia tu nini? Bundles. Si jamaa akakuja akasimama hivi, akasimama mbele yangu pia. Si unaonaga tu unajua gazile password za kuiba vile wase uka. Yeah. Hivi tumnakaga tu hivi kila msia na mind biashara yake. Unaona? Imagine na braids, akuja akasimama hivi. Alikuwa mwanaume. Eh, alikuwa na bag na kofia. Na alikuwa amevaa hizo braids. Hakuwa na dress. Huyu anaonaga tu vitu zake. Akiona mtu karibu na mimi anaonaga tu msichana. Hata saizi anezaona Java ni msichana tukisimama na yeye. Unaona? So ikakuaga tuna mimi na chat na huyo jamaa kasimama mbele yangu. Huyu kumbe hiyo ndio time alikuwa anarudi na bike. Sasa sijui alinionaga aje kwa kona na hiyo giza. Ilikuwa usiku. Huyu akaenda akasimama kwa gate kusafisha rada. Huyu akaambia mse wa nduthi ati wazunguke nyuma. Waniku do you know, ati huyu alizunguka, mimi sikujua. Mimi nilikuwa naonaga tu huyu pale mbele, but mimi naendelea na shughuli zangu. Kumbe alizungukaga na kaona, unaona ingekuwa dem, ingekuwa ati niko na dem, unaona? Angekuja nipate, but akukuja aliishia. Alikuwa mnono. Sasa mimi nifaidi na mtu mnono aje. Nipigwe juu yako. Mimi nipigwe. Alikuwa mnono. Zi. Unapenda gari. Alikuwa mnono ukaniambia ati ni mbaba, amevaa dress. Yes, sasa si ni kuoga tu hivyo tu. Sasa haina shida. So, wewe, one thing that upendi about yeye. One thing yenye spendi about yeye. Yeah. Sometimes akuagi mtrue. By that unamaanisha? As in msee, ni msee wa kuficha siri. Kama vile alikuwa anaficha password ya simu. Vile alikuwa anaficha password yake ya simu. Hivyo ndo nakuwaga. Si lazima uende ukimshene mshene. Imagine tuna date mimi ni chali yake na imagine ananificha vitu zingine. Alafu huyu ni mhad. Hata unaweza mpiga umpige akose kusema. Wallahi serious. Hadi unaweza mnyonga akose kusema. Ah baby, vitu zingine mtu azimangi. Si unanyamaza tu. Mimi hadi vitu zingine najuaga through huyu. Ndo sasa nikikuja kumuuliza, unaona akijuaga nimesikia kwa huyu, nikikuja kumuuliza atakubali, alafu aanze sasa babe sunajua mimi sunajua tu ilikuwaga tu. Akishaanza hivyo namwambiaga sawa, juu najua penye tunaelekea tutaenda mahali pazuri. Yes. Sasa mkifanyanga hizi pranks kunenyesha backfire. Wacha niulize third party, kunenyesha backfire? Mingi. Gani hiyo? Kuna video mingi pending. Yeah. Nini ili happen? Mlikuwa mna prank nani?
kama tukiprank huyu ilibackfire. Ilibackfire nikajulia katikati yeah. So prank jumekaa nao sana. Alafu huyu alishindwa kuniprank. Sio, alafu kuna fulani niliorganize. Okay, kulikuwa na dem fulani ni best yangu. Alafu najua huyu atakagi as in kuona naongea na dem. Uongo. Walai atakagi. Sikiza. Kwa sababu huyu anajua tu. Lakini ile dem mwenye ati ninaongea na dem, walai lazima atasema na cheat. So kuna huyu dem best yangu kabisa. Nilikuwa na chat ndio ni prank, nilikuwa na chat na dem, nika make sure ameona. So akabaki gati, mtu fulani ni nani? Nikamwambia ni best yangu. Najai amini nikisema dem ni best yangu. So nika organize na huo dem. So hiyo time tuko organize na huyu na mimi na Javan. Si dem akakam through. We ilibidi nimshike hivi. Juu singemshika. Hadi huyo dem mwenyewe alikuwa ananiambia wallahi huyu manzi yako atanipiga. So ilibidi tu ni prank lakini nimemshika mko. Juu najua pia angepigwa ingekuwa drama. Ingekuwa drama. So hiyo ndio I think manze we Drama. Definitely unakuaga. I can never jitete. Be. Mimi. Sasa mimi. Yani I'm the most innocent. Ni mapenzi. Love is blind. Ni mapenzi unapendwa sana. Hata kama ananipenda sana but sometimes anafaa kuniacha nikuwe free. Free for what? Kama unataka free nitoe kwa nyumba. Tu. Kama unataka free nitoe kwa hiyo nyumba. You want free nitoe. Babe unanifinya tu. You want free nitoe nishamwambia simple. Wallahi babe unanifinya tu wallahi hadi sipumui. If you want free remove me. Mmoja atoke kwa hiyo nyumba. Thank you so much. Acha waende wafanye ma pranks pale nyuma. Thank you so much guys for watching. Tafadhali. Aya, social sandals. Niseme basi. Pale YouTube, to follow at The Last Drip Family. Make sure ume subscribe. IG, naitwa Ricky the Dripper. Iyo yenye meshikana Ricky the Dripper. Pio neza tu follow hapo. Tho manze wali niiba account. So ikabidi tu nifungu account ingine. Na jina different. Uliuza. Siku uza. Uliuza babe. Nakaya kunipea tabo. Alikuwa la followers ongapi ya kiuza? Ni? 3K. Achana na huyu. Babe uliuza. Siku uza ili hakiwa. Wango. So ina jita Samuel Ololo. Zi Ololo. Ni Mnigeria. Ni Mnigeria ndia kuna ya account. Uliuza. So pale IG Ricky the Dripper manzo unaweza ni follow hapo. Yako a simple and easy. Malaika West. Malaika West. Underscore. Ama just such cutie katakuja hapo ina. Oh, the first. Okay. Sawa. Yako. Wewe umechoka tena live. Oh, and Leshan the baby, Leshan Taji. Pale IG. Yes. Aya, yeah. Tumalizie basi. West Munching. Munching. West Munching. Eish, mafine. West Munching. Go Google what. Mabibi ya kaja West hapa. Ebu enda tafadhali, ebu enda usachi Google hiyo jina, utapata utashtuka. Attitude ndo ya Kanye West. Lakini sasa aliokoka katubo, lakini attitude bado ni ile yake ile. Wewe ni mtu bure kabisa. Thank you so much guys for watching. Tafadhali kimbia pale YouTube channel yao uweze kusubscribe. Taweka link yao hapa chini. Muweze kuwasupport. They have an amazing. Unaweka hapa link chini. Hapa chini yetu. Chini yetu hapa. Wapi kwa dress ama? They have an amazing one. Thank you. Mazuri.